Bana Dullah Planet kutoka Planet Bongo ya East Africa Radio. Anasema kwamba hakupata taarifa kama CPwaa alikuwa ni mgonjwa, umeona. So taarifa za kifo chake ndo zimemstua zaidi. Amepiga story na news ya East Africa TV. Juma yeye ni mmoja wa watu ambao wameumizwa kwa taarifa za kifo cha CPwaa, lakini pia anasema kwamba imekuwa ni faster sana, ghafla sana kwa mujibu wa taarifa jinsi ambavyo alizipata, unaona. Juma alipiga story pia na news ya East Africa TV. Lakini pia Jafarai na alikuwa ni mmoja wa watu ambao zungumza sema kwamba pia na yeye walishaye kusoma pamoja, kwa hiyo alikuwa anamfahamu vizuri CPwaa. Kwanza nitoe pole sana kwa familia yote ya ndugu yetu, rafiki yetu CPwaa. Najua tumekuwa tukishirikiana naye mara kadhaa kwenye mambo mbalimbali ya muziki. Juzi tu hapa tulikuwa na mahojiano naye kupitia Friday Night Live na tuliyazungumza mengi. Mara kadhaa tulikuwa tukikutana kwenye kazi zetu za muziki, lakini mbaya zaidi sikuwahi kusikia kama anaumwa ama kuna ugonjwa fulani unamsumbua. Kwa hata hii taarifa yenyewe ilivyokuja ya msiba imekuwa ni taarifa fulani ya ghafla na kila mtu ameshtuka. Kwa mwisho wa siku ndio hivyo, alipangalo Mungu alina makosa. Leo tuko hapa tunamhifadhi ndugu yetu na tunamwombea kheri, aende kulala sehemu salama na Mwenyezi Mungu amlipe anachostahili. Yaani naongea hivi kwa uchungu kwa sababu namkumbuka akiwa Park Lane. Hamna mtu najua hapa. Watu wachache sana. Kundi la zamani. Mimi niko FSG kabla TMK. Alikuwepo nani Park Lane. Park Lane iko na wasanii watatu. Alikuwepo Sumali, mwingine Omali. Watoto wa Tanka. Wanangu mimi. Tushaishi sana, tushakula sana na ugali na mpokopoko na majali. Kwa hiyo kitu kinachoniuma amekufa ghafla, sema ndo kazi ya Mungu. Lakini ghafla hajachukua muda mwingi kufa. So leo inauma sana. Angekuwa anaumwa muda mrefu nisingehuzunika sana kwa sababu ameumwa muda mrefu. Lakini ghafla tu mimi nakuja kupigiwa saa 12 alfajiri na mwanangu Lichwani ananiambia bwana mwanao kadedi. Nikaona sahihisha kwa kizunguzungu. Kabidi niache vitu vyangu vyote maana leo tutakuwa twende radio kwa jiwa. Lakini tumeshindwa. Nikamwambia mwanangu tempa. Nikamwambia mwanangu dio dolo na kiala mula bana twendeni msibani kwa sababu kuna 1 2 3 4 bana wote wenyewe umeshtuka. Kabidi tukope na nikakopa kisela. Kabidi tuje huko. Ndio maana tumekuja tushamzika mwanetu. Kikubwa tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yake alokwenda nayo ndio sisi tutakuja huko. Lakini Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Sababu hicho ndio kitu kikubwa ninavyoona mimi kwa upande wangu mimi. Mwenyezi Mungu amjalie inshallah tukutane na sisi kwa neema. Tukikutana naye kwa neema tunaendelea, maisha ni yale tu. Kwa sababu hakuwa mtu mbaya, alikuwa mtu bora, mtu mzuri. Sidhani kama kuna mtu hata Uswahilini atasema Uswahilini kwao atasema kwamba jamaa alikuwa myeusho. Sidhani kwa yule. Kuna watu wao wakidedi kazi wanayo. Mimi nakwambia ukweli, lakini huyu hapa kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah mimi na imani kabisa dua hii Mungu anaisikia, atapenya. Muziki tu mimi na CP tulisoma pamoja Mbeya. Kutoka tuko wadogo tulikuwa tunajuana kabla hata tujawa mastaa. Kwa tunajuana long time. Au sio? Tulisoma O-level pamoja. Shule zilikuwa tofauti lakini mkoa mmoja. Tulikuwa tunakutana long time. Then baadaye tuja kukutana tena Bongo Record, tuja kukutana kwenye muziki kama hivyo yani, sio? Kwa sababu kutoka tulipokutana tuko shule, tulikuwa tuna rap tokea tuko shule. Kwa tulikuwa tunajuana. Tulipokuja kukutana Dar es Salaam tena kila mtu akawa ameshatoka. CPwaa ametoka kwenye Park Lane tayari na sisi kama wateule. Kwa tukaja kukutana tena kwa mara nyingine kwa sababu tumeshatoka. Usio. Jaribu kutuambia ushirikiano wenu wa Park Lane na crew yenu ilikuwaje, labda kama mliwahi kutaka kufanya collabo ama mlikuwa mnashirikiana kivipi sana? Hatujawahi kufanya collabo lakini tumewahi kufanya show nyingi pamoja. Kwa hivyo unajua sometimes ukiwa kwenye show pamoja kwenye tour mnakuwa muda mwingi wa kukaa kuongea, kutaniana, jokes nini vitu kama hivyo. Au sio? Yaani namfahamu kama mtu peace ambaye tulikuwa wote tunaweza kushare idea ya Bongo Record pale akija tunakuwa together, na mara mwisho nafikiri tulikutana Bongo Record ndio tuliachana pale. Kwa hiyo katika kumbukumbu zangu na kazi tushaye kufanya pia pamoja ambayo ilikuwa inaitwa Long Time Ago, ambayo nilifanya mimi, yeye alipima peponi na Ngwea pia alipima peponi. Nilifanya nao kazi ya Bongo Record chini ya P-Funk. Kwa hiyo ni mwana ambaye alikuwa cheshi, hana
makuu, pia mbunifu sana kwenye sanaa, kama kubadilisha kutoka na muziki kutoka kwenye hip hop mpaka crunk. Katika style bongo ilikuwa ngeni, lakini aliweza kufanya na ikaweza kuhit, na mpaka wasanii wengine mpaka sasa tunawasikia kama ina Chini Beats na kwa ni mtu fulani ambaye alikuwa mbunifu mkubwa. Tumepoteza kichwa katika tasnia ya hip hop na tukisema bongo flava kwa ujumla na muziki wa bongo. Yeah. So unajaribu kutuhakikishia kwamba ubunifu wake umemweka katika nafasi nzuri kwa sababu amekuja na style ya crunk. Yeah, unaweza kusema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye alibuni kitu ambacho Tanzania mwingine hamna aliyebuni. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakumbukwa kwamba kama unaweza kusema king of crunks. Kwa Mungu ampe safari njema kuendapo, kwa sababu tunaamini mengi anafanya naye.